Maelfu ya Wapalestina walio katika hali mahututi wamebaki wakiwa wamegubikwa na hofu na kukata tamaa, huku kukiwa na vizuizi vinavyoendelea kuwekwa na Israel katika kuruhusu wagonjwa kutoka nje ya ukanda wa Gaza kupata matibabu ya dharura. Mashirika ya afya ya kimataifa yameonya kuwa kati ya wagonjwa 6 hadi 10 wanapoteza maisha kila siku wakiwa kwenye orodha ya kusubiri matibabu ya nje ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa maafisa wa afya wa kimataifa, zaidi ya watu 18,500 wakiwemo watoto wadogo takriban 3,800 wanahitaji kusafirishwa nje ya nchi haraka iwezekanavyo ili kupata matibabu maalum. Huduma hizo kwa sasa zipatikani tena ndani ya mfumo wa afya wa Gaza ambao umeharibiwa vibaya sana na mapigano yanayoendelea. Shirika la Afya Duniani WHO limekuwa likitoa onyo ya mara kwa mara ya kwamba hospitali zilizosalia Gaza zinapambana kufanya kazi chini ya mazingira magumu mno. Hali hii inachangiwa na miezi kadhaa ya migogoro, upungufu mkubwa wa dawa pamoja na uharibifu wa miundombinu ya matibabu. Mashirika ya kibinadamu yameripoti kuwa tangu katikati ya mwaka 2024 zaidi ya wagonjwa 1,000 wamepoteza maisha wakiwa bado wanasubiri idhini ya kuondoka nchini humo. Makundi ya utetezi wa haki za binadamu na maafisa wa afya wamehusisha vifo hivi vinavyoongezeka na hatua ya Israel kuzuia uokoaji na uhamasishaji wa wagonjwa. Wamesisitiza kuwa kunyimwa kwa fursa hiyo ya matibabu kwa wakati kunasababisha wagonjwa waliopo katika hali ya hatari kukosa huduma ambazo zingeweza kuokoa maisha yao. Khalid Omar, Kishki TV.